Bo. Yeah. Ono leo uthera. Thank you, MC. Pigieni MC makofi. Tunashukuru Mungu sana. Na tunajua ya kwamba Anita amefanya kazi mzuri ya Mungu. Sindio? Kama venye tunasikia. Na kwa hivyo tunajua kila kitu kimezaliwa na maombi. Ningependa tuimbe wimbo unaosema Lilia wanyo nilie kuhanideki kiriatia goja tu wana zayo nijui ni muinite munu ni mukite haa munu ukaire geta munda idha nigedha mukona. Tinawega muthuri uyu muhurire ruhi ruwega anoye wainire kahwaga kirea karusi eh kaya kurathime muno riu ri tukiendelea kabla tumalizane na kanisa. I want to acknowledge presenters. I have my sister here ambaye tumefanya naye kazi muda mrefu sana na kwa usimbali na hapa ithia tukanitha mwanaitu kahabele